Nakusalimia sana na nakukaribisha sana kwa episode ya siku ya leo, na ninafurahia kwa sababu umepata wakati wa kutazama. Na leo nataka tujiulize swali moja ambalo litatusaidia kufunguka macho kwa sababu ya mambo mingi na biashara mingi ambazo tunafanyanga. Most of the times sisi wa Kenya hupenda kazi za kuajiriwa kwa sababu sometimes tunaona hazina stress. Ni kuamka tu kwenda kazi, hakuna risk ya pesa unaekelea. Wewe ni kuamka asubuhi kwenda kufanyia mtu kazi na kurudi jioni. Lakini nataka tujiulize, hiyo kazi unafanya kama ni ya kuajiriwa inaweza kutajirisha? Unaweza save ufikishe 1 million shillings kwa hiyo kazi unafanya? Kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu najua Wakenya wengi wanafanya kazi wanalipwa mshahara wa kati ya shilingi 10,000 na shilingi 30,000. Na ukiangalia sana kati ya hizi pesa unalipwa, ile portion kubwa inaenda kwa kulipa nyumba, kulipa chakula na matumizi ya fare ama nauli. Na chenye kinabaki most of the times ni kidogo sana, na sometimes hata hakuna kitu imebaki. Sasa nataka tujiulize, chukua mtu analipwa 30,000 kwa mwezi. Umfanyie hesabu ya hiyo pesa yake ni ngapi anahitaji afikishe 1 million, hata kama hatumii, tuseme halipi nyumba, hanunui chakula, hatumii fare popote, na hiyo ni ngumu. 30,000 inahitajika kwa mwaka, utakuwa umesave 360,000. Hii 360,000 unahitaji usave kama miaka 3 ndio ufikishe 1 million. Almost miaka 3. Sasa hii 1 million umefikisha, haujawahi tumia hata shilingi moja ya hiyo mshahara yako. Hiyo haiwezekani. Tuseme umelipwa 30,000. Umegharamika na zile bills uko nazo, umebakisha 10,000. Unahitaji mwaka moja utakuwa na 120,000. Unahitaji miaka karibu, kama sikosei, 8 ndio ufikisha hiyo 1 million. Miaka 8 sioni mtu atasave kila saa kila mwezi na hatumii hiyo pesa. Mahitaji ukuja, unatumia, unanunua hii, unalipa hii, na at last hata savings yako inarudi nyuma. So, ni wazi kwamba mshahara, tuseme kama unalipwa 100,000 kurudi chini, ni ngumu sana kusave ufikishe 1 million. Sisemi 1 million ndio mwisho wa kutajirika, na ndio kufikisha 1 million sio kutajirika, lakini nataka kukuonyesha mambo mingi unaweza taka kufanya kwa maisha, labda haiwezekani ukiwa unalipwa mshahara. Lakini wacha tuangalie mtu wako kwa biashara. Biashara hukua mbaya sometimes na iko na disadvantages nyingi. Tuseme kama vile unahitaji capital na unahitaji pesa ama ujuzi wa kuenda ukiboresha biashara yako. Lakini ukiangalia sana mwanabiashara, kuna uwezekano, kuna siku moja anatengeneza pesa mingi sana, kuna siku nyingine hatengenezi. Lakini ukiangalia mara mingi ni siku zenye anatengeneza pesa mingi. Tuseme umeweza kwa siku umetengeneza 1,000 yako, siku ingine umetengeneza 2,000, 3,000, na hivyo unagharamika kwa mahitaji yako na bado unapata kitu ya kusave. Mwezi ukisema ni uishe, unapata umesave kiwango kikubwa sana cha pesa. Kitu ingine, mwanabiashara huenda akaangukia na akapata pesa mzuri kwa mara moja. Mwanabiashara anaweza tengeneza hata hiyo 30,000 kwa siku moja. Tuseme mwanabiashara kama mwenye anafanya kazi kama tuseme wa film production, ametengeneza film yake, ameshoot video yake, amefanya kitu yake, amepata 30,000 kwa siku moja. Hata kama siku 2, 3 hatapata kibarua,
hiyo 30,000 namsimamia hiyo siku na siku zingine 3 na bado anabakishia kitu. Tuseme mtu anafanya kulingana na talent yake kama musician. Musician anaweza enda auze music yake, afanye performance, afanye kitu, apate hiyo 30,000, 50,000, 100,000. Yani in short nataka kusema mwanabiashara anaweza tengeneza pesa mingi sana kwa siku moja, hata siku 2, 3 zikikosa ataweza kujisimamia kwa maisha. Hivyo nataka kusema mtu mwenye ameajiriwa ni ngumu sana kutengeneza pesa na kusave. Mara nyingi utapata umepata chakula, umepata mavazi, umepata nyumba, lakini mwishowe hauna chako. Kwa advice yangu, afadhali biashara kuliko kuajiriwa. Kwa sababu biashara, hata kama ina challenges, hata kama wewe mwenyewe ndio unapambana na hali za kuikuza, as opposed to kuajiriwa, penye mwajiri wako anahitajika kufanya kila kitu, wewe ni kuamka tu na kufanya kazi na kwenda nyumbani. Afadhali kufanya biashara yako. Ukitaka kutajirika, fanya biashara yako. Patana na challenges ni part ya maisha, itakusaidia kukua, itakusaidia kufikiria outside the box, utapatana na watu wengi, utapata advice, utapata usaidizi aina mingi kutoka kwa marafiki. Hata inakusaidia kuopen up your mind na kuthink outside the box. It is my advice today. Ufikirie sana kuhusu ile kazi unafanya na ile biashara unaweza fanya. Na kama inawezekana, kama uko na talent, fanyisha hiyo talent yako kazi, na dakika ya mwisho utajua benefits za kukua your own boss na kukua another man's servant. Thank you for watching me. Thank you for watching Bodaboda Digital Hub. Thank you for your subscription. Kama huja subscribe ni hapo chini, hapo the red button. Just press it. Na nashukuru sana kwa sababu tunaendelea tukiwa pamoja na tunaenda far. Kama unataka mengi zaidi, tupate Facebook, tupate YouTube, tupate on all other social media handles, na tutasaidiana na tutaenda mbali. I've been your host, Kiruku Nganga. Thank you for your time.